we kinyusti. Kwani ufiki, unajua nitatafuta mtu mwingine wewe? Harakisha bwana. Hii kazi nitapea mtu mwingine na hakuna kitu utafanya. Sawa. Eh. Hey. Kwani kweni kwani ujuangi na kuanga wapi? Ah. Kazi ni gani? Kazi ni gani? Ona mari, si mimi nakwambianga mimi ni wa mafomu. Kayo ya kiexero. Eh. Unaona kinachoma na plug 4 hii? Eh. Hende ukuje tukamue. Sasa hii unataka tufanye nini nayo? Si nataka tutoe mafuta. Hai. Wewe unaona mafuta yeye. Kuja tukamue hii saa hii saa hii. Nakwambia katuri unaona mafuta. Mimi naona injini. Eh? Ina injini hiyo. Hilo. Kai. Oh. Hii tu yake chini. Eh. Tumusejanirie. Na na. Ni yake injini hata ya Antwero tu yake hapa ya Toyota. Lakini gari na kujua mbaya tu ndio. Atajua. Unaona hii, unaona hii cover imeandikwa Nissan. Hii ndio tunabakiza. Tuwekele injini ya Antwero hapa ama Nissan Toyota 110. Niko nayo. Uko nayo? Unajani unafikiria injini ni how much tukienda kuuza huko Kayoko? Wewe injini ya Xero ni pesa sigana? Eh. Hii na kwanza hii ni hybrid. Ni pesa ngapi? Hii tukicheza vizuri tunauza 1200. Tuuze 200 alafu tumwekee aso hapa. Tia so. Eh. 110. Eh. Yeah, 110 tuna 110 110 inatokaga pesa ya gearbox ya hii. Wacha. 15,000 tuyekelee hapa. Tunaongoza. Kitoa ya mafuta. Eh? Ata mafuta tunatoa. Si ndio nakwambia nilikuwa nakuita tukamwe mafuta mbio mbio. Unajua iko full tank. Iko full tank? Mhm. Haki jini kiregesa. Hii ni bakira kitu. Sawa, si uende basi uharakishe ukuje. Ngoja nataka kuangalia nikuje na 11. Eh. Na 12. Eh. Ama tutoe paka ya gearbox. Nakumenya? Hapana, tustoe kila kitu. Kwa unafanya hadi body works? Eh, hey, ah, mimi nakwambia hapa niliamua. Tutumue ibampa. Hapana, wewe. Vitu za nje hapana, vitu za nje hapana. Hapana, niko na bampa nyingine tunaweza exchange na hii. Kwa nini? Atajua hapana. Niko na pesa mingi. Hapana, hapana. Tuwe tubandilishe hapa pekee, achana na hizi zingine hapa pekee. Tuchije kila kitu kwa hiyo. Hapana. Tuchije. Wewe kinyusti kwa nini utaki kasi? Wewe enda ukuje. Mimi ndio kusema. Sikatai, lakini tuoge ukweli. Huyu mtu atakulipa maximum 3000 ama 4000 ya service. Hapana, service anapanga 25. Akona pesa. Tiga, akona gari nyingine. Eh, akona zingine tatu. Joke na twero na kikidi. Twero na tukamue sasa. Atiri bara droka hii. Eh. Usikae? Sawa. Ndio acha tumua hii mataa. Eh, ah kuna kumua mataa. Enda wewe usikae.